Oh,
kona kana mawote makwa Nekyo nenda kwa mbararia Nowe wikindira haga Nana
fedha na dhaafu wedo wa mudu na ngai wake ni kuri undu igoro gukira fedha na dhaafu wedo wa mudu na ngai wake ni uthaka ririe muturire munawa yodo wa wedo wa gai nake atwaranire na gai yake moyera wedo wa mudu na gai wake neothakarĩirie muturire wakwa neothaka muturire wakwa neothaka Mpaka hapa, kujeni, kujeni, hamujafika bado. Kahora, kahora, tika ihe nyani, kahora, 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 pole pole tu. Nejue dolewe kireno rege guo, kogo degago zenye. Karibia tu, pole pole, kuja tu. Santi wazazi, mfikisheni hapa, karibu, karibu, karibu. Very good. Mfikisha hapo, sasa anko urudi upande huu. Yes, mumemufikisha sasa. Mwachirie sasa. Mutasimama hapo. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Twashukuru Bwana kwa sababu ya kutupatia nafasi ya kuwa na furaha mbele zake. Tunapowaunganisha wapendwa katika ibada hii ya dawa takatifu. Kabla hatujafanya lingine lolote, tutaita chairman wa kanisa hili. Na ili sasa tupe mwaliko rasmi ili tuanze ibada yetu. Chairman. Hallelujah. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Nasikia kwa Mombasa wanasemanga haruzi tunayo ama hatuna. Tunayo. Hallelujah. Amen. Amen. Nikataka kuchukua nafasi hii kwa niaba ya session wa mchungaji na wazee na members wa congregation hii kuwakaribisha
kukaribisha kirasmi katika siku ya leo. Ni siku kuu tunaposhuhudia matendo ya Bwana katika maisha ya mmoja wetu ambaye ni Ann. Na ni furaha kubwa tunaposimama mbele ya Bwana tukisema ni asanti. Hallelujah. Amen. Niseme ya karibuni sana. Hapa ni PCA na Kuru West Parish Congregation Shambab. Mujisikie mko nyumbani kwa lipa na stahiri. Tunapomsifu Bwana na kumwabudu. Na karibuni sana. Unapoingia pale katika geti hii, kuna geografia kidogo ningesema ya kwamba tunaye nyumba za kutumia huko nyuma, washrooms. Sawa mama na wazee, ladies and gentlemen huko nyuma, waweza ukasaidika pale. Na pia pale unapoingia kwa hospital, ukiwa ni lazima ukatumia pande hii, pia waweza ukatumia hapo. Kunaye ushers kadhaa wako miongoni mwetu, na pia ukihitaji jambo lolote utakuwa wakusaidiwa. Na Mungu awabariki tunapoendelea katika jina la Bwana. Amen. Amen. God bless you. Thank you chairman. Tashukuru Bwana, sasa tuko na harusi rasmi. Na sasa ningetaka moyo wako sasa utayarishike kwa sababu tunataka kumsifu Bwana ambaye ametupatia. Kugosaga gai ni tudhadha ya gai kwa doa keno na rugere. Na kwa hivyo tushikamane pamoja kwa sababu haya ni matendo ya Bwana. Praise the Lord. Tutaanza na hymn to God be the glory, then praise and worship. Watuingiza katika kipindi cha kusifu na kuabudu Bwana ili tuende mbele za Bwana tuukaribishe uwepo wa Mungu wetu. Let the people rejoice.
worship Jesus. We hallelujah. Again. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Shakiria Bwana kwa sababu yeye ni mwema. Hallelujah. Nataka tukamsifu Bwana, tukamwambia Mungu. Gava ishitwe da woshitwe mago wakumuwa dani. Hey, mitodo niyekite mago ganyia. Mwana niya rogo wa shuo. Hallelujah. Gava ishida shituma. Yoto wa shamane neo nyike. Oloto wa kumanyo. Yoto wa karu wa kue. Na umakama ishida shituma. Nenyoto Hallelujah.
Tumekwira ni wega mwadani Tokiwa ni wagirire chawe Tokiwa watiri naga yuki hana tawe Kumono vashiro mshokera Ni wega kani Ni wega mwadani Hallelujah Hallelujah Wagirire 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 Hamukira ririnagetse ocha Hamukira ririnagetse ocha
Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Amen, amen, amen. Wazazi mnaweza keti, watu hawa wengine pia tuketi. Karibiani hapa sasa. Jackson, sasa ukuje pahari yako na Dorcas. Tunapo sasa endelea
na ibada. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya bingu na dunia. Rafiki zangu, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na ushirika huu kuunganisha ndugu huyu Donald na mwanamke na dada huyu Ann katika ndoa. Ndoa ni njia ya maisha tuliyopewa tangu mwanzo wa uumbaji. Nayo ilibarikiwa wako kwake Bwana Yesu alipofika, alipofanya muujiza wake wa kwanza katika harusi ya Kana ya Galilaya. Maandiko matakatifu yanafundisha kwamba ndoa ni ya ulimwengu mzima na kwamba ni mfano mmoja mtakatifu kati yake Kristo na kanisa lake. Kwa sababu hiyo, ndoa isiingiwe kwa mzaha au bila fikra nyingi. Ndoa inafungwa mbele za Mungu baada ya kutafakari sana sababu zilizomfanya aianzishe. Ilianzishwa kwa manufaa ya wote wawili na maisha ya pamoja ya mwanamume na mwanamke, kusudi waweze kushirikiana na kusaidiana. Ilianzishwa kuwawezesha mwanamume na mwanamke kujenga nyumbani pamoja na kuwalea vyema watoto wao katika kumjua Mungu na njia zake. Zaidi ya hayo, ndoa ilianzishwa kwa ustawi wa taifa. Maana ndoa inapoheshimiwa, watu wanatosheka. Walakini, ndoa isipoheshimiwa, taifa linashindwa kufanikiwa. Basi, kuweza kuitambua mibaraka hiyo, mume na mume inawapasa kupendana, kuheshimiana, kusaidiana na kuelewana, kama vile Paulo alivyowaandikia waraka wake katika Efeso 5. Tusikize. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakaze na kumsafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo, imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Apendaye mkewe jipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolitenda kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo, mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Watu hawa wawili, Donald na Ann, wamekuja hapa kuunganishwa katika ndoa takatifu. Basi iwapo kuna mtu yeyote miongoni mwetu anayejua jambo lolote la kweli linaloweza kuzuia hawa wawili wasioane, na sasa aseme. Donald and Ann has presented themselves here so that they may be joined together in the union of marriage. If there is anyone in our midst who have a valid reason why these two cannot be joined together, it is now your chance.
Kuna dada na ingia pale ya pewe. Oh, Niasha. Very good. Niasha, Niasha. Tuangalia kama kuna mtu anazuiliwa nje. Kuna mama anapi. Anaangalia pale. Haya. Inakaa hakuna. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Na nyinyi Donald na Anne, kisha kama mtakavyo simama mbele zake Mungu katika siku ile ya hukumu, mkijua jambo lolote la kweli linaloweza kuwazuia msifunge ndoa, na sasa mseme. Donald, unajua sisi tunapokiri imani ya mitume huanga tunasema tunaamini Roho Mtakatifu. Na usiku anaweza kuwa alikunongonezea jambo lingine tofauti na hili. Je, una sababu yoyote ya kutounganishwa na Anne? Hakuna hata duru. Hakuna chochote. Praise the Lord. Anne, Roho anaweza kuwa alikwambia ingine tofauti? La hasha. Mswahili. La hasha. Very good. Kwa kuwa hakuna kizuizi chochote, pendo watapiga magoti sasa hapa, na tutaenda mbele za Bwana kwa maombi, tunapo sasa jitayarisha kuwaunganisha hawa wawili. Mchungaji Faith. Mungu mwenyezi, Baba yetu mwenye rehema, tunakusifu kwa ajili ya vipaji vyako vyote na wema wako kwetu sisi. Hasa shukuru kwa kibaji hiki cha ndoa. Wabariki wapendwa hawa wako. Tuomba hawa watumishi wako ambao karibu wataunganishwa katika umoja huu mtakatifu, uwajalie wanapoanza maisha yao ya ndoa wawe na mioyo ya uaminifu na nyumba ambayo mambo ya Kikristo yatainuliwa juu. Ebu wafanye agano pamoja mbele zako, wakijua kuwa ukamilifu maana ya Kristo, na vivyo na viapo vyao. Twa kuomba haya yote pamoja. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Kanisa tuketi na nyinyi msimame. Na ili sasa niulize, ni nani anampeana huyu ili awe mke wa ndugu? Wale wanampeana Anne sasa wakaribie, waje waniambie hivyo ya kwamba ni wao wanampeana. Tupe mic. Good. Utuire horore wengoro ine yaku kiheana muire tuoyo. Amen. Nimeokoka, Kristo ni mwangu Bwana katika maisha yangu, na mimi ndiye namtoa Anne Waweru akawe bibi ya Donald. Amen. Na ninampea kwa Roho Takatifu, Roho safi, Roho ya upendo, awe msaidizi wake tangu sasa mpaka mwisho. Amen. Tupigie mama kofi. Bare anyu eta go bare yao. Bare ajoroge. Bare ajoroge re mego kuni marugame.
Koroboko ni kule bare ya Njoroge. Mekuwa mokirio hiki. Very good. Wanafuatilia wengine upande ule, lakini hawa bado wamewakilisha. Kwa hivyo ana napeano kwa niaba ya huo ukoo, ili aende sasa akapokelewe upande ule mwingine na bale ya waba. Patia anko nae kanisa letu inakuwaga na proposals na sekoda. Ebu sekodi that. Sema, sema ata bebe. Okay, asanti sana. Mimi jina langu ni Peter Macharia, na siku hii ya leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa 8, na hapa ya kwamba huu msichana wetu nimempeana rasmi katika nyumba ya mzee huyu ambaye tumekaa pamoja naye hapa. Amen. Kwa hivyo Bwana awape wakati mzuri. Amen. Na walime ambapo kuna faida ambao itakuwa ni nzuri. Praise the Lord. Kwa hivyo Bwana awabariki sana. Amen. Nazidi kwa penda. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Gieni ankoma kofi. Na ametumia jina amempeana kirasmi. Kirasmi. Praise the Lord. Hiyo imenipendeza sana. Sasa niketaka mumushike mkono. Donald, sasa karibia hapa. Mgeuke hivo. Anko, mshike mkono. Shikaani mkono. Mshike ni mkono wa kuume. Hivi, mumushike hivi. Yes, nyote hivi. Mpatie. Mimi hapa. Mimi munapatiaani. Hivo. Thank you. Ehliye moko manjumo nyita hari ya kiada. One hau. Donald, ebushika usarimie, ni kusarimia. Very good, very good, very good. Wazazi achirieni sasa, achirieni wazazi. Achiria baba, asanteni, hatua moja nyuma. Hatua moja nyuma, sasa angaria neni vizuri. Very good. Asiyali, ni thank you. Kinyukia ikinyarege dhudha, no musoke itaine siyanyu. Very good. Dona diero ne dhahafu aheo. Sionesi yosigo siya musiyari. Very good. Sasa wakati huu, Donald. Na kia ya ni Anne kuponaye. Confirm was that we have Anne in the house. Na si mwingine. Nimeona kona dada wengi wanafanana. Confirm to us ya kwamba ni Anne tukonaye. Ndiye huyo. Umeona alama ile uliona? Ako nayo. Sawa sawa, mshike. Mshike, mshike hivyo, mshike hivyo. Good. Tunahitaji mic. Tunahitaji mic. Mimi, Donald Wamba Itothia, na kutoa wewe, Anne Nyambura Waweru, kuwa mke wangu. Natoa ahadi mbele zake Mungu na mbele ya ushirika huu, kwamba nitakupenda na kuwa mume mwaminifu kwako, itakapotutenga. Amen. Hiyo ilikuwa rihaso. Iyo ilikuwa rihaso. Ebu sasa, ete kama mtu ambaye amefanya rihaso. Anza tena. Ilikuwa rihaso. Mimi, Donald Wamba Itothia, na kutoa wewe, Anne Nyambura Waweru, kuwa mke wangu. Natoa ahadi mbele zake Mungu na mbele ya ushirika huu, kwamba nitakupenda na kuwa mume wako mwaminifu kwako mpaka mauti itakapotutenga. Gemi si umoga na kui, gemi si umoga na mosie. Gemi si umoga na kui. Very good.
mitha wangai niwe niwe Tekeke no kia koroya Nurona neighbor tena kiwiruki ya mudheba Todu daraina vega Praise the Lord Nigetaka sasa kuuliza kama kuna ishara yoyote ambao mkonayo Ya kudhibitisha viapo ambazo Mumezitoa Nitauliza kanisa tutasimama Tutauliza Reverend Jokirie Iri aje atubarikishie hizi pete bere zake Mwenyezi Mungu. Kanisa na tuombe. Mfalme mwema katika jina la Yesu Kristo, we want to pray that this day you have brought Anne and Donald so that they may be rejoined together to be a husband and wife. And we meet Lord God Almighty holding the rings which has no end, it is very circular, how we pray that even when they will live together that their life, God Almighty will have no end. We pray that in whatever they will be doing when they see this ornament, remind them that they have been united and they have been prayed for, that they are no longer single people but they are husband and wife. How I pray, dear Father, that every time when they'll be wearing this ornament, it will be not like any other ornament, lakini itakuwa ishara ya kwamba umewaunganisha kama mume na bwana. Tuwaombea ndoa, tuwaombea maisha marefu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Thank you, Reverend. Thank you. Haya, wengine tunaweza keti. Sasa, Donald, chagua yako ni gani? Sasa, Dorcas, utashika hii maua. Ili Mimi, Donald Wambai Totia, nakupa pete hii kama pambo na ishara ya ahadi nilioitewa kwako. Kutoa, kupate kuishi, na mimi katika kifungo cha ushirika. Tangu leo na kuendelea. Katika nyakati za raha au nyakati za taabu. Katika nyakati za kufanikiwa au nyakati za umasikini. Katika nyakati za magonjwa au katika nyakati za afya njema nikupende na kufurahisha nikishirikiana na wewe katika yoyote niliyo nayo leo na yote nitakayokuwa nayo katika siku zijazo kwa maisha yetu yote nitakayokuwa nayo katika siku zijazo kwa maisha yetu yote kwa msaada wa Mungu. Amen. Amen. Tushagirie Bwana. Thank you, thank you, thank you. Asante. Very good. Asante. Haya. Awamu ni yako. Mimi Ann Nyambura Waweru nachukua pete hii. Nachukua pete hii. Mimi Ann Nyambura Waweru nakupa pete hii Donald Wamba Itotia kama pambo na ishara ya ahadi niliyoitoa kwako.
na kutoa uwe upate kuishi na mimi katika kifungo cha ushirika tangu leo na kuendelea katika nyakati za raha au nyakati za taabu, katika nyakati za kufanikiwa au nyakati za umaskini, katika nyakati za magonjwa au katika nyakati za afya njema. Nikupende na kukufurahisha nikishirikiana na wewe katika yote niliyo nayo leo na yote nitakayokuwa nayo katika siku zijazo, kwa maisha yetu yote na nitakayokuwa nayo katika siku zijazo, kwa maisha yetu yote, kwa msaada wa Mungu. Amen. Haleluya. Tushangilie Bwana vizuri. Asante, asante. Very good. Lunyitha na imoka wega. Mbudore. Very good. Kanisa tu. Kanisa tu. Kanisa tusimame vizuri. Baada ya kutangaza hivi nitatangaza wachungaji wote watakuja tuwazingile mkipiga magoti ili tubarikishe ndoa yenu mbele za Bwana. Kwa kuwa sasa mmefanya agano la ndoa pamoja, sasa ninatangaza mbele zake Mungu na mbele ya ushirika huu kwamba nyinyi ni mume na mke. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kanisa liseme, wale aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Mungu wetu, kiini cha mambo yote mema, tangu ulipoanzisha ndoa na kuitakasa kwa faida ya wanadamu siku zote, tunakuomba mibaraka yako iwe juu ya watumishi hao wako Donald na Ann waliounganishwa sasa. Uwajalie waweze kuendelea kupendana na kuelewana, wakisaidiana katika maisha yao yote, wakifurahi pamoja wanaofanikiwa, na pia kufarijiana wakati wa huzuni. Bariki nyumba yao iwe pahali panapojaa nuru ya mapenzi yako. Tunakuomba Baba uwape chakula ya kutosha na fedha za kutosha ili waweze kuwasaidia walio katika shida. Zaidi ya yote, Bwana Mungu wetu, uwape rehema na uwafanye matajiri katika raha, kusudi waweze kukutumikia na kukutii katika maisha yao yote. Baba, tunakuomba uwape nguvu waweze kumfuata mwana wako Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa watoto ambao umewajalia sasa, na kama ni kumenda kwako kuwapatia wengine, uwapatie neema inayoenda pamoja na kuwalea wale walioko na wale watakao kuja. Baba, tunaomba kwamba Roho wako Mtakatifu akae pamoja nao akiwa kiongozi wao, na hatimaye Mungu, kazi yao yote ikimalizika hapa duniani, uwakaribisha katika ufalme wako wa mbinguni ili waishi nawe, na kila mmoja wetu aliyoko hapa Baba ututayarishe katika ile harusi ya mwana kondoo. Sikia maombi yetu ya imani katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Asante, asante. Mnaweza simama, wengine wanaweza keti. Wazee wa kanisa wa Nakuru West walikuwa wameomba nafasi ya kushiriki wimbo, sasa wakuje waendelee hivyo.
tunapo sasa tia sahihi cheti cha ndoa. Nakuru West Elders, ni nafasi yenu sasa kujeni hapa Donald. Sasa leta bibi yako, leti hapo. Get. Very good. Sasa mtakaribia hapa. Is Leverage Geshinga in the house? Ako wapi? Sorry? Oh, nilikuwa najua nakuja lakini sija muona. Ni yeye nataka kuheshimu apatiane hii cheti kwa wapendwa hawa. Karibu mchungaji. Praise the Lord. I feel greatly honored to have been asked to give out this certificate of marriage to this wonderful couple. I congratulate you and honor. I wish you all the blessings of the Almighty God as you continue in this very nice journey of marriage. You have carried yourself, both of you, with a lot of dignity for many, many years. And for that, we are grateful and we congratulate you. So as you go to begin your home, a new life,
it will be a life of joy and gladness. And that is our prayer. So, Mchungaji, thank you for this great honor. I always say, I've said it even when I've been here on this this pulpit, this altar area, that now and this certificate has been given to you by Donald. He's the one who has given it to you. Therefore, the piece of paper, this one, is not more important than the giver. The giver is Donald, so respect him more than you would respect this paper. It is important, indeed, the certificate is important, but the giver of the same is more important than the certificate. Donald, the same. You've stayed for quite a number of years before getting this from a lady like this one, and therefore she is the one who has given it to you. So respect her and love her more than you would love the piece of paper. So don't go saying, now I have it, and I have it now, I have it. No, it is, I have her and I have him, and that is the way it ought to be. Congratulations, God bless you. Yote wa umbayo ikiwa umependetwa wa mwalo hakuna wakulipi. Amen, amen, amen. Kiongo kere buwe ne oge, kiongo kere buwe ne oge. That's great wisdom. Thank you, Mchungaji. Sasa ni marienu, si ambao tutawaambia mutaweka wapi. Sasa ni marienu. Ni marienu. Amen, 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 amen. Sahii ni gari gani mpya iko kwa barabara? KCZ. KCZ ndio iko kwa barabara. Praise the Lord. Allow me now. Allow me now to introduce to you ile mpya sana kwa wakati huu. Ile mpya sana. Praise the Lord. Mr. and Mrs. Donald Itotia. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. In Jesus' name. Amen. Niliambia Ani jana, hakuna mtu ambaye ni tajiri kama yeyote yule amebeba ahadi za Mungu. If you are a carrier of God's promises, you are very rich. Na usikubali watu wa kudefine na vile wanakuona saa hii. If at all, you are a carrier of God's blessings and promises. Kwa sababu wakati ukifika, promise fulani inatimizwa. Sasa hii ahadi imetimizwa. Atukuze Bwana. Utukufu, haleluya, sifa kwa mwana kondoo, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Sasa kwa dakika mbili mtaweka hiyo wimbo mlikuwa mmeweka hapo, so that Donald awe na nafasi ya kutoka hapa mpaka pale. Inaitagwa tua ya kuonyesha bibi yake ni akina nani walikuja kwa harusi yake. Utebeze kwa vijiji hivi akiwasalimia na yeye msalimike. Ebuwe kwa huo wimbo na watu wasimame, ni dakika mbili tu. Tumeinuliwa kutoka chini mpaka juu.
tembeza bibi yako umuonyeshe ni akina nani walikuja kwa harusi. Ha ha ha, tumeuona mkono wake Bwana. Sasa tukiwa tumesimama hivyo tutasomewa somo letu kutoka kitabu cha Wimbo Ulio Bora kifungu cha 3 aya ya kwanza hadi 4. Tusomewe. Bwana asifiwe. Tutasoma neno la Mungu kutoka Wimbo Ulio Bora aya 3 kuanzia 1. Tutasoma. Usiku kitandani nilimtafuta mpendo wa nafsi yangu, na nilimtafuta nisimpate. Nikasema haya, niondoke nizunguke mjini katika njia zake na viwanjani. Ninamtafuta mpendo wa nafsi yangu, nikamtafuta nisimpate. Walinzi wasungukao mjini waliniona. Je, umemwona mpendo wa nafsi yangu? Kitambo kidogo tu nikiishi nikaisha kuondokea nikamwona mpendo wa nafsi yangu, nikamshika nisimwache tena, hata nilipomleta nyumbani mwa mamangu, chumbani mwake aliyenizaa. Mungu abariki neno lake. Amen. Sasa wimbo wa karibisha neno lake Bwana katika harusi hii ni hakuna rafiki kama Yesu. Praise and worship.
angalia mtu aliye karibu na wewe na smile to him or her, alafu uketi. Keti. Mchungaji Kevin ananiambia hawezi ona. Unajua macho inajua. Macho inajua kitu kitakuwa kithithiri nikialagia. Nilona haha ni halagia, maitho ni malagia. Kwa hivyo unaweza jua, unaweza jua somebody who is grinning or somebody who is smiling. Tunashukuru Mungu siku jema kwa sababu sasa ni wakati wa kulisikia neno la Mungu. Kwa jina naitwa Kibara na nimeokoka, Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Namfurahia kwa sababu ya kunipa hakikisho ya uzima wa milele. Nijue niseme asante mtugaji kwa kunipa pulpit tena hapa na Kuru West. Ni kitambo kidogo sijakuja pande hii, lakini na mshukuru Mungu kwa sababu mnaendelea. Mchungaji Gathige tunajuana vizuri, tumehudumu na yeye, na kwa hivyo nashukuru kwa sababu ya kuona hiyo inafaa. Mimi nahudumu parokia inaitwa Kihumo. Kihumo, tafadhali niruhusu watu wa Kihumo Parish wasimame. Simameni watu ambao wametoka Kihumo Parish. And you how still you appreciate them until, in fact, we thank God because mwaweza keti acha tutamkaribisha achana na yeye. Naona unamvuruta, lakini kazi yetu sasa ni kumuonyesha hapa sio kwao tena. Sababu tunashukuru Mungu mchungaji kwa sababu wakati nilialikwa kuhubiri, niliambiwa nitakuwa na hubiria watu 15. Sisemi ya kwamba sababu sasa nyinyi ni 100, niliomba, si kuomba ndio muongezeke, lakini na shukuru kwa sababu sasa nazungumzia watu wengi. Pia mchungaji aliniambia ya kwamba we have to be COVID compliant, so I was going to preach for 10 minutes. Already moja imeisha, so nabakisha 9. Lakini kabla nichukue ingine, niseme ya kwamba congratulations Mr. and Mrs. Donald Wabai Totia. Shika ye. Sasa hakuna ile social distance. Leo meruhusiwa kuivunja kwa sababu hiyo haiko tena. Hiyo isaulike. Sasa nikushikana mkono. Niwa congratulate pia. Sasa nikuambie Ann, uko umekaribishwa Kihumo. Sasa Kihumo Parish tumekuwa tunaomba sana tuongezewe watu. Naona wazee wa kanisa wako hapa. Sasa tumeongezewa Kihumo Church. Kihumo Parish has grown. Kwa hivyo kama kuna taji ambayo imewekewa wale watu ambao wamefanya kazi mpaka kanisa linaongezeka, Kihumo leo tumeongezewa taji. Hata kama imekuja kupitia pahali ingine, lakini ni taji tu. Hiyo haina shida. The church grows through evangelization, and church to come to church, the church grows through poaching. Yes, we are allowed to poach from other churches to come to PCA. The church also grows through biological growth. Watu wazae kabisa, kanisa la Mungu liongezeke. Sasa ingine nimeona leo, hiyo sikuambiwa wakati nilikuwa nasoma missions, ni ya growth through social whatever. Na sasa hiyo umenifunza leo Itotia ya kwamba kanisa inaweza ongezeka kupitia ndoa. Tuoe kabisa watu wa Kihumo, kanisa liongezeke. Kwa sababu tumesemwa neno kutoka katika Song of Songs,
Solomon. Now of course, Song of Solomon aisomangui sana. Inasomwa tu wakati wa doa. Jawai kukuta mtu crusader na ubiri akisoma Songs of Solomon. Lakini kwa sababu sasa hiyo ni Mungu anatuzungumzia kupitia hiyo, lazima tuisome leo kwa sababu sasa imebaki dakika saba. I want to speak very briefly. Namoje tekiriye dukaniye lugha, sababu zingine hazina Kiingereza equivalent. Topic ya kwa dreda kwa ya very briefly on kido dreda tereli. Kido kiona lugetia kwa mhudhia. Hiyo na Kiingereza ni sasa ni nini ama Kiswahili? Ati? Tika kukari ya leto dodohota. Kido kiona lure. Kitia kwa mhudhia. Oh, by the way, I came with my my wife. Eta kwa Elizabeth. Elizabeth wa Kivala. Nyoosio. Nyabiriri ya na domiriri ya kwa na kugatiriri. Kuri odo ajerira edemwe. Kuri mudhenya tuwa lagia na ke. You know, people talk about a lot of nothing. In our presence, in our process ya kwa liya about nothing ajerira ya tiriri. Mutumia wakwa. Uholo wakwa na mudhuliri ni odore hinya. Uholo wakwa na mudhuliri ni odomurito. Uwa ajerire. Niti ya muriri ya kane kulito ilo alito ilo akiona wakei. No! Kimu odomurume kwa na mudhuliri. Ni odowe hinya. Mudhuri kuona kati odo munini. Ni odo murito. Kukuhuli. Uleha mudo. One eteli. Daigua Bwana Donald Erwa aneo dhabuwe. Yeah? I don't know what else is more precious than gold. No, you are na wewe. Or have something more precious than gold. No, we kwaja na tuwa diye igorole. Dhabu toka mikinya kakatatiri. Kuko kule kiedo more precious. Kiedo keule, nikio wa heo. Na we. Na leule, nito odo shio deli ruole. Ate kuwa na mudhuli ne odo, ole hinyali. Dasho kadavoma Songs of Solomon, chapter 3. Hena mutumia ole hahae kana ni muiretuwe. Ni ahe iruo. No, duwe ne ate ae kaka. I don't know what she was doing. No, gwesiri ya nea mutigete ya komete kita daile. No, ona daleke. Dale ho. Odwara uga terere. I sought him whom I so love. I sought him, but found him not. And that was in bed. That was in bed. At night, I suppose it was during the day. Mareule, igiu gatirele. Todo tole watu gatirele. Demu tu gatirele newe netuwe. Moro niyame nyama odoma ige muno. Yeah? Jugi gatirele. Neto doleu idwe ona. Newe like attract like. Woguwa almost most of the congregation ni kukole. Ne alika. Eanyu. Nalito. Yeah? Gideti guwa. Kwa kuwole, nitu hikaneti ye. Kana tuwana hikania. Liu drali kwa kwa terele. Oyole, nehatia kwa vire. Negeza, akinye hadu hau. Noda shoka doona terele. She's not alone. She's not alone. Because we've had instances where modole na niguwa ahetuwa kiedo kiu kia gololi. Takiu aheo mwode. Ugashoka nige, ugakola atireli. Wana mudo ni alati kwa gitada. Mudo wake katea. Aka umeria. But yes, it's something that I've witnessed. Yeah? Mudo wake ati aka umeria. Na leo the worst thing. Yeah? Ni okolo uo, ni ule metuwa niko menyelera. Yeah? Ni ule metuwa niko menyelera. Aumeria. Leo ni o tiri de agiumeria age komoria wathie ko githeti guo
That is ukuwa niguo kuhana. Leo mutumio yore. Ndinoragia tirire. Ni tondu ni aumire gitandaini athie gwetha wake ri. Yagia mukorire kwene. Agiekire atia. Githi haro yoka hau. Straight. Ni majira yake. Kuharana. Na leo jugi atirire. Ithwe tuli gukori. Umenyerere ndugati especially atumia. Umenyerere ndugati gukitanda. Hello, am I talking to somebody? Umenyerere ndugati gukitanda. Nige ushoke ugothie gwetha. Akwa ndu ari angi. Ukuharwo. In fact, ndirariga kwatirire agia mukorire kwa mundu ngiri. Agia ugire atia. Agia jeria kumura ni wadunya. I think ogekora waku kwene ri start negotiating dokare halo ni tondu ni ukuharo kuguo kira wina kyo wiki atia before you get there take care of that take care not to be left na le uri ni wega tumenye niki gigutuma mwage gutigwo atumia ri ni mu ni mutumia wandikite haha atumia mumenye niki gigutuma mwage wiki atia with the war, you take care not to be left. Tondu kwena ngai ni egukuguriria kana wone mutungatiri akwire uria ugwika nigetha ndugatigwo kana ona no uke kuri nie ngwire uria ugwika nigetha no jugi atiriri ni tondu ni andu agima turaririria ri mafata ni meke atia mahingio hallelujah oh sorry kibo haleluya getia piaga in Song of Solomon no mafata ni meki atia nigetha mudu dageki atia dagatiguo juge todo mudu ne ikario musi wake uria ekuigua ati kou no kuo na gutire kundu kungi bwana asifiwe atumia mwaigua ogiona ogiona ogitiguo ri hena thina thina ucio ri thina ucio ri ni umenyererwo na o addresswo na agenda ira ire ciakuo ri tikare wo hinge cikare o agenda ira ire ciakundu kou ni turanyitana a kristiano agenda ira ire ciakundu kou imenyererwo na madhama siole mamenyererwo hallo ye utukateli githiguo imenyererwo nigetha utikagye na na uhoro wa mesie guthuka ni tondu wa kwaga akira kiagirire kira kiagirire oduri yoge mutumi oyo aranjira ri igienda gucia na inywe ri ni ate tondu ni aumagarire ri ni aumagarire ri there is always a chance ya gucokia mundu na mucii na mundu ri acoka na mucii ri ni atwikwo seriously atiritwo uria atiritagwo na maundu ma mucii tafadhali because those are the issues that nicio irathiretha ni mecie ri mamenyererwo biå biå akristiano especially kuria akristiano mecie ya akristiano ena thina ena thina ni tondu wa maybe unexpected unmet expectations kana ni tondu wa kwaga wa kwaga njira ya guikaria no undu umwe ingiuga ni atiriri from this reading ingiuga mundu ri kindu kiu kiona ru ri mundu ni kimenyererwo as I was doing this reading what he kanaga let me share just as my experience kuri ndi ndarimaga na riu ni igua Ann na Donald kuri ndi ndarimaga mucii ndiatũraga kuo no ndekaga ũguo ngathiĩ Saturday kũrĩma
ewa kinyira ede yako yako geba eh dadie gegeza ne toro dadie te kogeza ona Saturday na Sunday uguo ri hena naiba naiba ucio etago cha upele etago cha upele no dia muwe wega no gi gegeza giga kawaru gakwa haria ndaigaga ri cha upele yago kaumite uria umite dia muwe wega kajira tiriri kibara mudu ndethaga indo atoi kumenyerera no riuri datika waru hauri the following day dokira ri githie ri gakora waru haria ndiraigite ri uronagia twawigite atia utaukite no riige katia gathie na mbere na kugeta ndaketha ri agoko thaingi akanjira kibara mudu ndethaga ki Ido atoi gwika atia guikaria nune ne daso kila damenya ni cha upere okuaga indo ciakwa na no aranjira ni egukua no dioi riu da mudoretu wa Donald todu ni wetha idoli dio no lethiro ri onge kana no gwetha nai no todu riu mwathie uthondeka mucio wanyu ri mukaririkanaga kiugo cha upere mudu ndethaga ki mudu ndekaga atia ndethaga indo atoi gwika atia guikaria tondu ngai ni akuhe ni egugutethia guikaria haleluya no turana mwathani na mwathoma kiugo aki yake na mwathoma Songs of Solomon utigutuika utikuoneka hatikutapatikana mtu ambaye anaenda kutafuta mwingine usiku akutane na watchman ajui yake iko wapi na alitafuta kitu ambaye hajui kukalisha. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Asante mchungaji. Gedie imukamenyanirire muri na uri auge. Praise the Lord. Hatua kama tatu tumalize. Wachungaji wote ambao wako hapa wakuje hapa kujitaja jina na kutuambia unahudumu wapi tunapomalizia ibada hii. Wachungaji tafadhali. Wachungaji kututuambia jina na mahali unahudumu tutashukuru. Mike. Sorry. Hii moduna. Very good. Francis, Mike. Kwanzi hapo na Reverend Gashinga. Thank you. Mimi naitwa Joseph Gashinga. Natoka Presbytery ya Ndaragwa. Mchungaji mustaafu. Parokia inaitwa Manguo. Thank you. Amen. Mpigie ni makofi. Asante kwa kuja. Thank you. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Faith Rukwaro, nimeokoka Kristo ni Bwana. Niko katika Presbytery ya Rungiri. Amen. Praise the Lord. Asante. Karibu. Kamau Thairo, Nairobi Central Presbytery, Pangani Parish. Praise the Lord. Karibu sana. Naitwa Mary Njoki. Ndiye ndio huyu. Ni kwa usimame. Natoka Mukuraini Presbytery, Tambaya Parish. Praise the Lord. Karibu sana. Naitwa Gideon Mbogwa. Na hudumu na kanisa la Kianglikana parokia inaitwa Kinongi achiliko na Naivasha. Praise the Lord. Karibu sana. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa John Calvin Kamau, nimekuja hapa kwa niaba ya Rogere Presbytery. Tumetumwa na treasurer wetu pale. Huyu ni chairman wetu wa finance. Donald umenificha. Kumbe unaoa msichana wa Wawero. You know Wawero has many girls. Yes. Congrats. I didn't know that. Thank you. Na my wife is there. Ruth Wanja. Praise the Lord. Bwana abariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mchungaji Darwin Mwangi, SK Diocese of Nakuru, Mau Narok Parish. Praise the Lord. Karibu sana. Tupigie wachungaji kwa makofi. Thank you. Sasa nataka kuambia chairman atayarishe zawadi ya kanisa ambayo tutapatia Mr. and Mrs. Donald.
kufanya hivyo. Reverend Calvin simama, Mama Joshua simama. Mudo na kenye teya ganaga ake. Sasa hao diyo wazazi wangu wa doa, diyo walinisimamia harusi, wapigieni makofi. Asante sana. Lego dire nyiki ya doa na ikuru. Demodo gejo oleria. Lego tire kodomo gejo ara. Denamo oleria. Thank you so much. Karibuni sana Nakuru. Elders, chairman, tunataka sasa kupea tayana zawadi ya kanisa. Kujeni hapa Mr. and Mrs. Donald. MC ajitayarishe. Sababu nitampatia nafasi ya tuelekeze kutoka hapo ni wapi. Kujeni hapa, karibieni, iko hapo. Riri anga iombire na kemombe la nyamona indosya the utire mondo maragiana ke na kenga iya kiona tiwega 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 wamba tole wiki tiwega nyambura ikale wiki Nego mera mo teia, aulia magane yona ke. Bwana Yesu asifiwe. Neka yoni letuwe, natiweka. Nekyo mutungate ya toa ciugo cia ngoro, cia kumenyerera kihiko. Bwana Yesu asifiwe. Njetagwo Margaret Wachege, na ni Hana demu hana ku, aritaya, chache oda, but not tired. I can work for the Lord. I feel privileged, the LCC, for giving me this opportunity to hand over this gift, a precious gift, to this couple. Bwana Yesu atukuzwe. Juga kihiko nikiega hani na waba. Todo nikiega. Gaya roi gire tiwega, na tiwega. Dena meakame okwena na ire, kehiko ine. Nane ono, ono korone kere mea bato na meikuroko. Netole modo totoara na galeta go Johnny Shege. Johnny Shege rogama. Modulia si ono atue togo. Meakame okwena na ire. Na tuha kuwega ka ajugiri to tire tiyo hanini. Nane gamu etamu kehele ajugiri ito. Juga yang terakhir, hari hari na rumbo nak kirekanero, which is the Bible, which is God inspired. Nak kirekanero nemut itu monene, negitu tayga dia ukurak ukurak dari nyawa kehikong itu, negitu tayga dia dari atur very raw, negitu tayga dia verses shigatu ikirahinya. Kwa kirekaniroge kigithoma kwa kaike every day every day every day every morning for Bible study na ni hali na rwimbo and you write singing rwimbo rwo riria kwa mwahingura mwai ngoro cianyu igekirwo hinya so make use of them the money this is the wedding money The Bible and the Hindu, nothing else. So make use of these gifts that are given from deep, from the heart of the LCC. Na kegai atole amwedete na mumenyere. Take care of one another. Rutirai kehiko wera nevera keruna gero. Rutirai kehiko ke anuera. Waba urutire anuera. Nawe anu urutire waba wera. And finally, God comes and crowns the happiness of the marriage. God bless you. Amen, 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 amen. Very good. On behalf of LCC, the Sabbath Church, Asante Elder, wakuwakirisha hivyo. Sasa mtasimama hapa. Simameni hapa. Tumeangalia hivi. Sasa tumeingia photo session. Sasa tumeingia photo session.
Very good. Ifara ujitayarishe utujoin hapa mara moja baada ya hii kupigwa. Kifara, join us. Kuja pare. Very good. Tukipigwa hiyo, mchungaji wote aje hapa, tupigwe hapa. Very good, every church minister, join us. Every minister, join us. Haraka haraka. Reverend Gashinga. Haraka haraka, haraka haraka. After that, every elder. Kwanza tutapigwa na crew west, then wale wakihumo, yale watakuja. Ameikia? Sawa. Mchungaji hapa. Very good, wachungaji tuketi. Elders na crew west. Kifara ujitayarisha kurudi na wakihumo, wazee wakihumo. Na crew west ni nyinyi na ngojea. Very good. Ribia Elda Jo, Elda Jenga, Elda Nancy. Sawa, kihumo, mchungaji wa kihumo na wazee wa kihumo, karibieni. Sio nipi saidi hivora kiro hali ya mrampo hili, kwa utapikwa gona nogo, diutogo, ditutikoroga mahali ya. MC ya kutipa kihori, diya isio ikia kweta halu. Business yake gogona. Very good. Kuri utyo takinyete. MC ukare uo kuhiririe MC. Karibia hapa. Asanteni sana. Very good. MC, sasa tuwerekeza kutoka hapa, tunaenda wapi? Hiyo ni dakika mbili tu ya kutuwerekeza. Hawa hawatatoka hapa sababu ukimaliza ni kuwapatia baraka tuondoke. Asante sana clergy, pamoja na all the clergymen and elders. God is good. God is good. And salimieni. God is good. Bwana Yesu.